Yo, inakuwaje wanangu, mambo vipi? Mimi ni country boy, country busy, Gaddafi time, father new generation, zela kukomesha. Majina ni mengi sana lakini very happy to be here na Egyptian barbershop wali to approach na uongozi wangu. So katika namna ambavyo nimejaribu kuangalia itaengage vipi na mimi nikaona ina make sense kwa sababu mimi napenda fashion na fashion ni muonekano. Pia na muonekano unahitaji kuzingatia sehemu nyingi sana ikionekana kuanzia nywele, mavazi na kila kitu. Kwa hiyo nikaona na make sense na ni deal ambayo tukaiangalia kwa uwezo wetu, tukaona kabisa kwamba ni kitu ambacho tunaweza kukifanya. Tukawa pamoja, tukawa kama partners, kama ambassador ambaye anaweza akawa anakuwepo hapa kuhakikisha na kuwathibitishia watu kwamba huduma nyingi na huduma kali ambazo zitakuwa zinapatikana hapa Egyptian barbershop. Tumeelewa bwana, iliyopo mitaa yetu hapa karibu na Kinondoni sana garage. Tumeelewa bwana, kwa hiyo karibuni sana. Ni saluni mpya kabisa na tumeingia na partnership ya muda wa miaka 2, so tutakuwa hapa mara nyingi, lakini pia kuna wiki ambayo tutakuwa tunapatikana hapa. So karibuni sana na I'm happy to tell you that mimi ni officially balozi wa Egyptian barbershop. Yeah. Labda kuna kitu ambacho unamisi kutoka kwenye record label ya zamani ambayo ulikuwa unafanya kazi? Ni kawaida tu, ni maisha ya kawaida. Labda tu nitamisi ile rafiki story, lakini ni kawaida because nimekuwa na wana tangia darasa la kwanza hadi form 6 chuo, you know, kwa inatokea life goes on. Yeah. Bado unawasiliana na Harmonize? No, we don't communicate. Mwisho kuzungumza kwa nini? Lakini sidhani kama tuna hard feelings. Still mimi na focus kwenye mitikasi. Still pia watu wanaangalia country boy anakuja kufanya kitu gani, country boy na nini. So kwangu mimi nachukua hii opportunity yangu yote kuinvest kwenye muda kuliko hata kuchat. Ndio maana unaona hata post sana, sipo sana kimitandao, sipo sana active because tuna invest muda, tunataka tu approve watu kwa nini tumefungua kampuni. Country boy na kitu gani? Au ndio tunatuletea mizuka yao tukiwa mtakilisikia anaamka anasema tunafungua record label. Yeah, tuje hivyo. So you gotta be ready na we so legit. Watu wanashindwa kuona career la but believe ni kama vile tuseme tu yani Tanzania tu tuna timu moja tu Simba alafu ndio iwe inawakilisha Tanzania. It makes sense. Muziki ni mpana sana. Mimi nimekaa na Lunya ameweza kuwa star, mimi hata sio manager yake, sio nani yake, kwa sababu ta support na love na potential bwana mpa. You can do this, you can do it because we don't believe in money. Ndio maana sisi kampuni sio hela, talent ndio nguvu kuliko hata hela ambayo itakuwa mezani. Mimi naamini talent yangu, sababu my talent brings money every day. Kwa hiyo sisi tunaamini kwa talent zetu ndio zitaongea.